blood pressure zisijakuelewa unamaanisha nini? Bana twende bana. Jamani mesha nimechoka. Kwani nyamwona kwamba leo msitu umetulia? Ah, kumbe kigari chenye kibovu. Daza Sudi. Usipokuwa makini mapenzi atakugondesha. Kama unampenda, fanya kweli. Wewe mama pi? Sio moga kiasi hicho. Hata hivyo, wanyama wakali huwa wanaogopa moto hasa nyakati za usiku. Kati ya hivyo ni vipi, ni kipi ambacho anacho yule mjinga? Mama, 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 mama. Vipi ile leo uliyoniahidi utanipa nifungulie biashara? Oh, nafume nikumbusha mke wangu. Ndamu niambia ulisahau? Hapana, sikusahau. Ila nakumbuka nimeweka kwenye draw ile hapa ya chini. Vipi, umeplani biashara gani? Ndio. Lakini itegemea kupata ushauri kutoka kwa. Ah, basi tutajenga baadaye. Ba please. Mama pi, unafahamu maana ya utandawazi? Umeniita nani? Kwani vipi? Nimekuwa mama pita? Mapati au mapenda? Hapana mke wangu, nimefupisha tu kuita mama Fishers. Umeona utalipia gharama ukiniita mama Fishers kama kuniita mama penda? Watu na sera zao hatari. Mwanangu Fishers yuko hapa. Unaita hivyo kwa jina. Yupo huko nje. Fishers. Again. Nacheka. Ehe. Vaji gani huo? Hivyo. Hivyo mbele yangu. Nguo hakuna. Wewe uone. Ndio vaji huo. Ni mavazi ya yanayo aliyovaa mbele yangu. Hana nguo. Hana nguo chumbani huko. Kesho na kesho kutwa anaenda kwa mjomba wake, anaenda kwa babake mdogo amevaa hivi. Aibu itakuwa kwa nani? Siku zote wanasema mama ndiye anayemlea mtoto vizuri. Wewe ndio ungemfundisha mtoto? Waangalia anapokuja kwangu anavaa mavazi ya aina gani? Amekosa nguo kwa chumbani? Hana. Ndio malezi yenu hayo kina mama sasa. Ona mwenyewe utapata aibu kesho na kesho kutu. Hai? Sijui. Mama, naomba niombe msamaha kwa baba. Lakini wewe si nilikwambia kuhusu vazi wangu? Nguo ndani ni mamingi. Ni sijali. Nitaongea naye. Ila hata mimi nimeona aibu. Nisijirudie tena. Nisamehe mama. Mimi tena? Shule karibu inafungua mwanangu. Umejiandaa vyema mwanangu? Ndio mama. Baba anasisitiza sana kuhusu shule. Tunakutegemea.
Sawa mama, usijali. Nitajitahidi kadri ya uwezo wangu. Wewe Muni, eti mwalimu asema project tunaenda mwezi gani? Umefeli kuita Muni. Ila kuhusu project, I have no sure, ila nahisi ndani ya mwezi huu, maana nisikia teacher akiongea. Somebody clean the blackboard. Teacher? Yes. I'm cleaning me today. Okay, just do it. Tulizungumzia masuala ya kilimo na ufugaji. Kwenye swala la ufugaji, juzi tumezungumzia ufugaji wa ng'ombe. Tumeelewa? Ndio. Yeah. Hapo hapo tumeongelea kulikuwa kuna aina nyingi za ng'ombe, kuna ng'ombe wa nyama pamoja na ng'ombe wa maziwa. Sasa leo tutazungumzia ufugaji wa nyuki. Tumeelewa? So, mapenzi yakili vizuri kwa ajili ya kupokea pia kuchangia mada ya leo. Where are they? Okay, just to start each. Tunapokuwa tunazungumzia masuala ya nyuki, kwanza nyuki ni yupo kwenye kundi la wanyama, kitu cha kwanza. Alafu pia nyuki ni mdudu ambaye anatengeneza asali. Unaelewa? Na wote bila shaka tunafahamu nyuki. Lakini nyuki, kuna aina mbili za nyuki, ambapo kuna nyuki ya kisasa na nyuki ya kienyeji. Nyuki ya kisasa ni wapi? Nyuki ya kisasa ni wale nyuki ambao wanatengenezewa mizinga, wanaenda mizinga, wanatengeneza mizinga sehemu, nyuki wanaingia pale na kuanza kufanya production ya asali. Aina vile nyuki ni wale nyuki wa kienyeji. Hao nyuki wa kienyeji ni wale nyuki ambao wao wanazunguka huko kutafuta vyakula mbalimbali, lakini wao wanatengeneza asali sehemu tofauti. Yaani wao hawatengeneza mizinga. Tumeelewa? Ndio. Kuna aina ngapi za nyuki? Ndiyo. Aina ngapi za nyuki? Nyuki ya kisasa na kienyeji. Nyuki ya kisasa na kienyeji. Tofauti yake mnaofahamu? Ndiyo. Lakini ndio kile kinachojielewa kidogo, wenda kwa kurudia kwa sababu kidogo nilikuwa naandika sikuweka sana kuzingatia kusikiza tofauti ya nyuki ya kienyeji na nyuki ya kisasa. Okay, sasa. Nani ambaye labda ameelewa vizuri? Mister. Mimi nilielewa tofauti ya nyuki wa kufugwa na nyuki wa kisasa na kufugwa.
Tofauti yake ni kwamba nyuki wa kisasa yeye anatoa asali kwa njia ya kufugwa, yani anafugwa. Lakini huyu mwingine huyu ni natural mwenyewe, wala anatoa asali kwa njia zake yeye mwenyewe, yani anatoa natural asali zake. Okay, thank you. Mwingine ajaze kidogo. Huyu natural anatoa asali popote ambaye hana mazingira kutoa. Huwa yeye anatoa kwenye mazingira ya miti ambayo amekuta umeharibika, sehemu za nyumba ambazo hazishi na watu, waga ndo anapenda kutoa hizo asali. Lakini hawa wakufugwa, wao wana makazi maalum ya kutengeneza asali yake, kama kwenye magema ambayo yalikuwa tayari yashatengenezwa. Okay, thank you. Bila shaka tutakuwa tumejua tofauti kati ya nyuki wa kufugwa na nyuki ambazo wa kufugwa. Maana yake kwa nyuki sasa ni nyuki jelani. Tuko pamoja? Yes, teacher. Yes. Teacher, mbona nasikia kuna nyuki wadogo na nyuki wakubwa? Yes, eh. Ndiyo, lakini pati amesema yani sawa tu na wale nyuki wa kufugwa na nyuki ambazo kufugwa. Ila ningetamani wajua hao nyuki wadogo. Next time tunaenda project. I think tutafanya kitu hiki hapa. Utajua. Okay, sawa. Sorry, teacher. Yes. Kwa nini nyuki wanazalisha asali? Good question. Nani anajua nyuki wanazalisha asali? You ask. Nyuki wanakusanya maua, mkojo na kinyesi, ndo zina wanatengeza asali. Okay, thank you. Sasa mwili utakuja pale ofisini uchukue notes. Okay. Ndele. After 5 minutes. Okay. Make sure everybody will have a notes. Okay. See you later. Teacher, how about the project? Okay. Sasa project ni tunaenda baada ya miezi miwili, mwezi huu na mwezi unaokuja. Okay. Alafu teacher, yes. Vipi tutaenda na msosi au kuna njaa usingie tena? Tutaenda msosi. Sijui hivi ni ndio maana na njaa. Lakini tutaenda msosi. Teacher, I have some question. Which kind of question? Vipi tukienda huko project, yani kuhusiana na mavazi, hata kuna baridi tuwe kwa shida hii tunanili kofia pamoja na sehemu tunaye na kidogo kuna joto tofauti na huko kwetu. Just mambo ya kawaida. Tumeelewana? Ndio. Mwambie ndugu zenu. Mchango atakuja kuambia Madam Rita kama tutajika kesi gani. Mchango tena. Teacher, mimi bado sijaelewa. Ili swali ambalo wewe mwenzangu unakuwa unasema kwa msosi, inamaanisha kwamba kama wewe umesema mchango, wapi ni mchango tu ya gari na au vipi? Yeye hajui kuna. Tunataka kutarisi moja kwa moja. Sasa. Okay. Okay, ndio ndio. See you later. Next one. Okay. Listen. Mambo vipi mrembo? Poa. Ah, samani. Mwenzio na shida na wewe? Shida gani hiyo, usiseme. Sema kule pictures. Mwenzio moyo wangu umetoka kukupenda wewe na nahitaji kuwa na wewe. Sudi. Utanisamehe kwa hiyo. Kwa sasa siko tayari na kuwa na mahusiano na mtu yoyote. Na yaani natakiwa nifikirie masomo. Siwezi kufikiria mambo mawili kwa wakati mmoja. Hapana, Precious. Lakini hapa masomo ya mati sana, kwa sababu tuwe kafanya mambo yetu na masomo ya kaenda vile vile. Sudi, mi sasa hivi nafikiria masomo. Siwezi nikafikiria vitu viwili kwa wakati mmoja. Mapenzi na masomo. Natakiwa nitimize ndoto yangu, najua nafanya nini. Sawa.
wenye kuwa mwelewa. Fisa. Habari ya masomo? Ah, babu ni nzuri kabisa. Yaani leo tumeenjoy kweli yani. Babu. Namba. Kisha kula utanikuta ndani. Hey, babu leo ushaanda hata chakula mapema? Ndio. Eh, hey, maajabu. Yaani leo babu umenipikia. Nakushukuru sana wewe. Ah, ngoja nikaonje chakula chako. Kula. Ah, asante babu. Haya. Ndiyo, hiki kiwezi kaa hapa. Lakini babu. Kuna ja lakini nasema kaa hapa. Babu. Namba. Na kuomba. Fatisha maneno takayo kuambia. Sawa. Sawa. Uwe ni siri yako. Na siju kamuambia mtu yote, nataka kukupa kitu kimoja, kae nacho cha kukulinda wewe mpaka kufa. Hata ndugu yako, hata nani, usimwambie. Utafatisha. Sawa, sawa, sawa. Hiki kitu nakupa, utakitengeneza, cha kuvaa shingoni. Sawa, sawa. Sasa ufatisha mayaya maneno. Nitakitunza alichoniachia babu. Nitatunza kile alichoniachia babu. Sitafanya kinyume katika matakwa yake. Sitaenda kinyume na matakwa yake. Nakukabidhi kitu hiki. Ukitunze vizuri hiki. Angalia, angalia. Usijaribu. Haa, nilishi safi. Saba. Sana nimekuelewa. Hatu. Mtu yoyote hata nani, nani, hani. Saba. Nimekuelewa. Abas fresh. Ah, kumbe kigari chenye kibovu. Sudi. Wewe na nizamu? Au tumefika sehemu husika?
Tulia brother Sudi, mbona mange sana leo bro? Siamini kabisa ya. Mwe na nizamu wana. Sipi nye? Yani wana. Shit, kelele. Tutakaa kwa muda gani? Tukishirikiana kwa pamoja, hata kesho tunaweza tukarudi. Oh. Halafu, vipi kuhusu mstuni kututakaje kaje? Maana sijaelewa. Mimi mwenyewe sielewi. Sijajua wewe utakuwa na wazo gani.
jamani. Mbona hilo ni swala rahisi tu? Rahisi? Kivipi? Yaani ikifika mida fulani hivi ya jioni, tunaenda wote kwa pamoja, tunateba kuni. Baada ya kurudi kuteba zile kuni, tunakoka moto mkubwa. Wote tunakusanyika sehemu moja, tunakaa hapo. Mambo yanakuwa fresh. Halafu Mbwiga, huko msuni vipi? Hakuna wanyama wakali wakali? John, usiwe mwoga kiasi hicho. Hata hivyo, wanyama wakali huwa wanaogopa moto, hasa nyakati za usiku. Okay. Mbwiga, nimependa plani yako. Sasa jamani, wote tunakatisha hapa kwa pamoja tunaelekea. Na mind yule mazi? Na mind? Kivipi? Kwa unamchukia au unampenda? Maana changanya bro, kauli yako tata hiyo. Hapana Jackie. Kila. Sio kumchukia. Na maana unampenda. Baza Sudi. Usipokuwa makini mapenzi atakukondesha. Kama unampenda, fanya kweli. Kama vipi jiongeze. Prosper. Najua. Lakini huko mstuni itakuwa ni mahala salama pa mimi kumpata yeye. Ilu sawa kicho tuweta kuwa ni nini huku? Jaki, najua kama kicho tuweta huku ni project na sio kitu kingine. Kwani siya na mtu uwe demu? Justin, sijaye kuona wala kusikia kama na mtu uwe. Haa Sudi, demu na mna ile, demu cute, lazima takuwa na mtu. Justin, sasa nacho kuambia. Awe na mtu, asiwe na mtu. Mimi tampata tu. But love is not power. Justin, ni kweli mapenzi sio nguvu. Lakini kumbuka mapenzi yenyewe yana nguvu. Usipokuwa na nguvu huwezi kuyapata. Sasa ninachowaambieni. Mimi tampata tu. Mimi ndo Sudi. Sasa ina maana walikuja walifanya walilima. Ndio hili hapa gogo walitega hapa kwa ajili ya kwamba nyuki waingie humo. Wakiingia wafanyeje? Watumiza asali. Sasa ina maana kuna vitu wafanyeje? Ambapo asali yenyewe kama tunavyoona, haya ni baadhi ya makapi ambayo alikuwa mfanyeje? Yanakia hapa. Tumeona angalia hapa. Angalia hapa. Hapa ndio kuniambia kwamba asali hizo huwa zinakaa humu. Ndio, asali zinakaa humu. Ila kipindi unakuwa umechelewa kwenda kuvuna asali, unaweza watoto. Watoto wa nyuki. Alafu mbona wewe mlikuwa wapi? Samani ya nini? Haya basi tuendelee.
tumeelewa hapa kuhusu nani asali, sio? Mm-hmm. Na wote tumeona namna mzinga ulivyotegwa, na kwa maana hapa bahati mbaya tumekuta ni process ya mwisho, tulishakuta hata asali yenyewe haipo. Au teacher, mbona hizi nyuki zingine zimefia huko? Ina maana hao ni nyuki ambao walikuwa kwenye mzinga, na unavyoona hao walikuwa wananyonya asali. Ah, ina maana anataga mwenyewe afu pia na hapana. Nyuki atagi. Nimeelewa? Sawa. Nyuki atagi. Hili gogo limewekwa hapa kwa sababu nyuki huwa wengi wanapenda kukaa juu. Alafu hawa ni nyuki wa kutengenezwa. Umeelewa? Ndio. Nyuki wa kutengenezwa tofauti na wale nyuki wa asili ambao huwa wanaweka asali chini. Umeelewa? Alafu pia uliuliza vipi?